Are you ready? Kama kawa QT mtaani, you know how we do. Every Thursday, tuenda pale mtaani, tunakuja kwa hustle yako, tunakupeleka na Rien Girl Child Representative kama kawaida. Na leo, tuko ndani ya Kanairo, yani CBD. Kuna boita la minileta ndani ya CBD, Kanairo. Mwadhi, mambo vipi? Uko riangu, uko fiti? Anona busy, kwa sawa, biashara kwa sawa. Kuna besti yako, nianze buda? Unaitwa nani? Unaitwa Bena. Shukra tena sana kutuinvite Kanairo. Yona mshaanza kazi, mapema. Saizi ni saa mbili, watu wameanza kazi, wewe umelala bado. Watu wameanza kazi saa mbili hapa Kanairo. So Mwadhi alinitafuta, akaniambia ufanya mambo na carpentry. Na ndo maana tuko hapa ndani ya CBD. Alisema yeye ni mobile. Ini carpentry, nimeipata sawa ama hii job? Kwa liko tu hiko, kwa line 2-1. Ile hiko kwa line 2-1. Carpentry, gypsum. Aha. Na painting. Hey, gypsum, nimesikia jina gypsum, cheki utanipeleka tu na rie. Sasa nataka tuanze na utuambie, uji introduce yourself, una represent mta gani? Naitwa Mwadhi, kutoka Kasa, ama unaweza tuenda kuniita Chess. Sana zingo na njoka ma Chess. Chess? Yeah, Chess Interiors, pali UFB. Aha. Kila kitu. Oh, kuna mapinja SFB already. Chess umetoka hapi ujina? Mabisto ni mpadia. Hivo tu Chess? Hai, kwenye mboti. Oh, mwani Manchester United? Kuisha. Sasa, hapo ndo wamearibu. Sikia sasa jina. Sijua ta minda nga kujita Chess sasa jina. Hiyo story. Unapenda Manchester? Ba, sawa. Hapo sawa kabisa. So, wadako tupate background yako? Umegrowia wapi? Chuo umeenda wapi? Tamtani umegrowia Kangemi. Aha. Dogo tenda Uthiru. Sa chuo ni popale nye kumbu hini. Aha. Chuo famous pali. Kangemi. Kangemi. Yes. Na mshua kila mtu naijua. Ehe. Sego hapa kule, school township. Aha. Kamalizia pale 2006. Sa ando hiti hapengia saa kwa imbo. Ino haso tunapigia saa hii. Aha, na ukigrow up uliko natakanga. Sa iyo chuo, kiwa chuo. Maindi yako ilikuwa wapi, uliko natakuwa nini ukigrow up? Ya kila mtu yana kakua pilot. Pilot, doki, mode, zili nini. So uliko natakuwa mode. Na ukiingia kule, ulikuwa nataka kwenda kufanya course gani na mbona ulikuwa nataka hiyo course? Niliingia Mascom lakini sikumalizia. Oh, Mascom? Mm. Kama mimi? Kama. Ulikuwa nataka kukuwa journalist? Journalist, radio pale mbaya. Alafu ni ili happen, Buddha? Ulitopia chuo gani, kule gani kwa? Kips. Yeah. Ehe. So ukaingia, ulimaga chuo? Ulibuweka na hiyo story ya chuo? Wacha. Inspiration ya zuki mba. Na vile chuo yetu ni nini bana? Hii mambo ya Mascom venye inakuwa ke. Yani unajamini kiwa chuo Mascom pale, mkwana fanyaga tu mambo ya angu. Ulikuwa penda Mascom mbaya. Yeah. So ilifika mali tu ukabuweka tu na chuo, ama ni school fees, ama ni nini? School fees ni nini, ya challenges hapa kule. Ehe. So ikabidi kaprana msewe plani, tukua kibiga na shugli 2, 1, 2, 3. Ndiyo kani introduce kwa hii mboka. So hii mboka ulianza ukiwa how old? 22 years old. Weni wale wenye mnatoka Gabota mnaambia Mokoro, mimi sasa nimeenda kujitafutia, siwezi kaa Mokoro. Siwezi, tuwezi kaa hapa, hivyo nasumbwa na mabro ni. Aha. So mlianza na ndo inakaaje ama mlianza aje? Unajua hiyo ndo inspiration point. Challenges mlianza nikiwa mtu mkono, of course lazima nikiwa mtu mkono. Kwa hii shughuli yetu. Yes. Salo ilikuwa, but then ilikuwa sultano kwa hivyo. Ala? No, ina mpaka, unapiga nayo hasa, ujipange nayo. Aha. Nikienda hivyo, gradually ukijua jogo, na ukiongezewa salo. Kamkamani mpaka ikuwa mopi. Hey, kaingia kabob sasa. Kabob ni tao kwa wale msihani. Na nikuulize sasa, ukiona huyo best yako, mlikuwa mnafanyaga pamoja. Mlikuwa mnajibaia hizi vitu kama ni paint, kama ni nini, mlikuwa mnajibaia ama yeye ndio alikuwa anakuprovide hiyo time ulikuwa hapo? Ina kitu na client, ndio ina kitu na client. Kuna wale client anasema gana prefer kujibaia vitu. Ala. Kuna mwingine naye anakutuma mwenendo anajibaia vitu. But nasema kama vitu kama mabrush sasa. Unaweza kusema unajibaia tools. Hizo ni zako tools huko nazo. So ulianza na duka kama as in sasa ndio wewe utoke kwa hiyo list yako uanze peke yako. Ulianza na duka ngapi hivi? Nilichukua loan hivi. Loan ya how much? Inspire watu kwa. Ilisaidia gradually, ilisaidia na maparo. Ah, of course. Watu na nini? Mama big up. Eish. Mama support wasikia. Warembo mnaanza chini na mzae. Msiache mzae tena atafuta kila kitu yeye. Alafu pia ule msiduko anapiga naye mboga. Big up wala leo. Alikuwa sasa ni mapato kwa
shughuli kile una tools nini. Sana come through 1-2-3 na mimi ni lazima sije na ile machine kati hivi kitu. Na come through watu jenga. So ndio pole pole tu na kama bai machine. Alafu kile kama sije squeeze mchingo ameingia market. Mchingo anasaidia sana. Ndio kitambo hiyo machine tu hapa katika kachuani. Lazima uko na 50k. Eh. Excuse me, jingo umetengenezwa na makari na 10k. Na iko sawa, inafanya tu ile biashara nyingine na ile biashara tu unajua. Gradually gari ni gari, lakini unajua pia kuna ile kwa na engine kubwa. Bora perform ile kazi kwa kuna gari kubwa, kuna gari ndogo, so task ni ile ile. Task ni ile ile. Eh, so saizi umejisimamia wewe mwenyewe. Saizi watu wanakutafuta pale Facebook. Facebook pale. Unasema wao kupata aje pale kwenye Facebook? Hebu acha pia. Chesingiria. Facebook, kwa Instagram pia? Instagram niko. Chesingiria bado. Twitter. Chesingiria. Hey, mama uko Twitter buda. Lazima uko ndio. Twitter ni ngori uko riani mbaya tena sana. Uko ndio job zipo. Ah, hapo sawa kabisa. So, uko umejisimamia uko peke yako. Na Ben sasa hapo anda wewe. Ben ndo hapo pia ni fundi wa stima. Eh. Zuri hizo vile proje ni kuinuana. Ni kuinuana kushikiliana kama maboy zaidi. So kipa kata tembe, hivyo mwambie ni ache, kuna mse wangu wa lighting. Kwa Bena. Oh, Bena ni wa lighting? Ni electrician. Hapa, hapo sawa kabisa. So kwa hiyo fee, basically umeju nini apart from, okay, wepaka rangi. Naona, hii ndio inaitwa, hino mwasema inaitwa gypsum. Zuri ni fireproof. Ehe. Alafu inamaliza hile senti ya kitamu, njibuko kwa hiyo. Kitamu ilikuwa tu, ni silikuwa la dai flat. So gypsum ni kitu imehangi hivi imetokelezea. Yeah, yeah. So advantages za gypsum apart from the other ceiling ni gani? Ni fireproof. Unafanya design yote. Kaa hivi unafanya hivi na kitu longa hivi kuna nyingine mtu ana shoku ndani. Mode basically unaweza mode kila kitu. So hapo umemtengeneza hii ceiling, kampakia rangi place yote. Kapiga hii partition hapa hivi. Hii partition wao umepiga hizi mbao zote ni hii ni gypsum. Oh, ipire. Okay, hapo sawa. Sasa hizi ndio tunashinda kutumia na mama na security. Ehe. Na bai tu hiyo sana mode kidogo na. Eish, hapo sawa. Naona kazi iko fit kabisa. So challenges zenu unapatanga kwa hii busy yako ni gani for example? Eh, tu kwanza ni kanjo. Kwa nini? Kanjo anaingilia wapi na busy yako? Permit nini? Lazima uko na permit unapatia job. Ala. Ukitembea pia hivi utaona mashini kidogo kidogo, uko hapo ni city, nini? Ah, yeah, yeah. Sumbuliyo. Naona pia, bale wasi wengi, hata watu wa kamera nini, naona nga waki ulizwa risiti, hata kani city. City nini, asiwe kwa kibaki, kama 10 years na kuwa mwaka 5 years na kuwa, mwajo risiti kwa hao. Risiti ni noma, so unafanya gani nukipatika na hivyo risiti? Ligot tu. Ligot, unamunga tu naona mbia cheki, mbile mbizi yako. Wazi temelewa risiti daily. Hawa itapotea, uweze kakawane. Hata kuna zingine kukumbuyo maalizi. So hiyo ni challenge moja kato, challenge zingine. Kuna maclient. Ehe. Kuna client kuna mfanyia job. Yeso job mwa wakopo kabisa. But sasa uki malipo. Eee, malipo hapa hivyo ni simu. Eee, mkutukaka. Masimu. Haa, simu ishikagi. Sasa ufanya gaji ukipata mtu kama hizo. Kuna hile deposit nini? Kuna hile nampatia deposit. Aha. Kuna hile sana kuna time ya kumalizia. Aha. Kuna hile kwa ni challenge. Oh. But mostly inakoga unalipa front na job. Aha. Na usahi kumulia kamalizia bada kukenelea na job. Na juu umesema wewe ni mobile. Where do you get your clients from? Kuna ni hizo, apart from social media, of course, pale Facebook. Watu kuinbox na huu differentiate aje genuine client. Kujua kuna wale watu imbora kuzagatua na kutu waki. Kitu hizo vitu mnalilai nao sana ni word of mouth. Marifaro sana sana. Sina bidu kigia mpoka hapo kitu. Tupate next move. Mali kapata mpake ngini next. Oh. Na sasa kuna wale maclient pia napata kwa fundi wake. Aha. Sasa nataka tu kujua destination ya quotation. Oh, nataka tu quotation. Anafanya tu monkey business. Anafanya monkey business alafu yeye anapelekea fundi wake la hapo pia ni pay quotation ana. Pia anaambia fundi wake mambo hivi tu kwa hivi na hivi hivi na hivi. Alafu kwa wale maklaiti tunafanya job huko. Eh. Anajua kila kitu. I know. Tunakuwa kazi tuko kwa nini? Lazima kuvumilia tu kwa sababu. Kuvumilia, but si ni life, ni life. Hapo nikuulize, so ukisha hii unaweza jibu, hii ni freelance, kama yeah. Unajibu. How much do you basically make in a day? In a day, sahi hii inategemea na kama job kuna msia amekuita. Aha. Ona part day, si makumi na liko 1500 per day. 1500 per day? 1500? Yeah. Ini mamo ije, mungi zaazi. Ukifanya hii job yote 1500? Yeah, per day.
Jua kali is the next big thing. Yani wewe talent yako mwenyewe, you get it, you go get it done by the way. Naget, thank you so much. Yes, umetu inspire, yano. Kuna kishote mbukwa na kusema, umejoleza kwa natu, nafaa kubigia papa na tunapeleka na nini. Hey, big up. Kumbogi yangu ya mtani, mabeste wangu wote, number one kwa na critic. Najijua. Na wala sawoto wachikilia mkoto industry. True that. Tatobo. Hapo sawa kabisa. Mazi, you're such a big inspiration. Thank you. Yani ulitoka chuo na umejomeza bizi yako na imeshika. Congratulations na God has it to bless mazi. Thank you so much. Yes, kwa kwenyezi mamilango pia. Ah, shukran tena sana. Kwa wazi wazi. Oh, thanks. Wazi hapo sawa, hiyo ni QT mtaani, tumekuwa na Chess, jua kali industry ametuinspire maze. I hope QT mtaani inazidi kukuinspire in whatever that you do. Kitu yote unafanya pale mtaani maze, never give up. Unasikia, alianza aje, natoka chuo, sijasema mdrop shule, but alidrop chuo akajiambia unajua ni aje, lazima nianze kupiga hustle, lazima nianze kufanya kazi. Big up yourself to the fullest, tunakam theka theka next weekend. Tuko theka theka wadao na wadao dance. Tuingia pale theka tufanye mambo yetu sio. We out.